Habari mzee. Na naona umeshika bendera kwa mimi. Yes. Kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Saferio Kome, kiongozi wa Disability Nyambene. Yes. Unatarajia nini kwa Madaraka Day ya siku ya leo? Leo tunatarajia mambo mazuri kwa maana president wetu wa Kenya ako hapa. Tunafikiria ya kwamba upande wa disability utaangaliwa, na jua ya kwamba mambo yataenda mazuri kwa maana baba yetu amefika hapa Meru. Yes. Na wewe labda mzee unaitwa nani? Naitwa Jage wa Masingila hapa Meru. Natarajia nini kwa Madaraka Day leo? Natarajia kuona unison ya Wakenya wakifurahia pamoja, wakijibunia pamoja, na zaidi wakiangaza maneno ya corruption katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu so many fedha zinapotea na sisaidii wananchi wa Kenya. Sasa mimi nahitaji mobility appliance, sina, kwa sababu pesa imefollow, wanaume wanafola pesa na hatujui zinaenda wapi. Mguu yangu inaumia kabisa, siwezi nikatembea. And I have the right as a Kenyan to access those services, mobility devices. I don't have them because no funds. Wanaume wanakula pesa na wahukumiwi. Asante sana. Maybe another one again. Mzee, utueleze jina yako, unaitwa nani? Naitwa Mudhuri Frederick. Unatarajia nini kwa Madaraka Day ya siku ya leo? Natarajia barabara zitakuwa mzuri, banda ya mguu kuwa na pesa ililishwe, barabara tutengenezewe iwe mzuri. Alafu kuna hii sako yetu ya walemavu hapa Meru, tuongezewe angalau pesa kidogo na serikali kubwa, ndio tuweze kupewa tufanye tuendelee na biashara. Mimi yenyewe ni mfanyi biashara hapa Kakoromone. Masuala ya ufisadi, maoni yako ni yapi ambayo unaona nchini kwa sasa? Ufisadi yenyewe wakati hii tunaona kama ni wakali kidogo, wataiweza wakati hii wanaonekana wako serious. Thank you. Those are just some of the feeling of the congregations of the public who have come, to get the Madaraka Day celebration event right here inside Kinoru Stadium.